الله وبركاته karibu katika an-nashid ukiletwa nami Abdulrazak Ingutia karibu nilitaje jina lako Fatma yeah Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi naitwa Fatma Yakub. Unajua Abdulrazak karibu ajitie Fatma. Ya, karibu. Lakini karibu sana katika kipindi chetu cha Anashida. Tumefurahi sana kuwa tena siku ya leo hapa. Alhamdulillah. Kabisa hata mimi furahi kwa sababu yani kwa muda mrefu tumekuwa hatujatembelewa na imamu wa msikiti wa MTS ambaye yuko naye yuko nasi sasa hivi. Nikipenda nimtambulishe kwa mtazamaji kabla hatujaendelea. Sheikh, asalamu alaykum. Assalamu. Karibu bana. Halo sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata jina utatuambia tu. Naam, mimi ni kwa majina ni Abdul Muttalib Abdul Qadir Yusuf Al-Ansari. Masha Allah. Ni imam wa Masjid Imtiaz Ali Sunni kama ulivyosikia kwa Sheikh Abdulrazak hapa. Masha Allah. Naam. Hata mimi nataka inshallah niwe na jina ndefu kama lako. Si Abdulrazak Ingutia fupi kabisa. Inshallah kama nitakuwa na Abdulrazak Ingutia Abu mtu fulani inshallah. Lakini tayari la kwanza maana mimi ni Abdul Muttalib wewe ni Abdulrazak. Aha. La kwanza tayari iko. Tayari. Tafuta tu ya pili na ya tatu. Inshallah. Kwa hivyo kwenye video fulani. Ulimpo? Kwenye status ya rafiki yangu akifungisha ndoa. Sasa sijui ilikuwa ni Mombasa ama ni mimi. Eh, nikashangaa. Nikasema shehe na. Kwa nini kushangaa sasa? Ndio ile unajua kwa surprise. Nikasikia nasafiri. Sio siku ile. Ufungisha ndoa maana yake Mwenyezi Mungu ametuweka katika njia hizo na nyanja hizo. So tunasaidia kwa pande zote maana yake. Naam. Kenya mtu amekuja atakufungisha ndoa utamfungisha kabisa. Naam. Na ni pia mojawapo ya kukamilisha dini ya mtu, nusu ya dini anapofunga ndoa. Naam, unakuwa umesaidia katika kusimamisha jambo la kheri. Mhm. Kwa hivyo mtu akitaka kufunga ndoa anaweza kufunga siku yoyote ama iko na specific days. Siku yoyote, time yoyote, pahali popote. Asubuhi, usiku, mchana. Asubuhi, usiku, jioni. Unajua tengeneo naifanya iko ionekane ni kama ni Ijumaa tu. Ah, no no no. Si lazima Ijumaa, wakati wowote unaweza funga ndoa mahali popote, siku yoyote. Mhm. Naam. Shukrani sana kukuja siku nyingi sana tuja kuona lakini wakaribishwa sana. Shukrani sana Mungu bariki inshallah. Leo tunazungumzia usomaji wa Qur'ani. Tunazungumzia Qur'ani, sheria za kusoma Qur'ani na kila kitu ambacho kinahusika nacho. Kwa hivyo ingia katika ukurasa wa Facebook ambao ni @annashidy254 ukituliza maswali yako kuhusiana na Qur'ani, uwe Muislamu ama Mkristo inshallah Sheikh atakuwa anakujibu. Fatuma sijui unaonaje sasa? Kuhusu usomaji wa Qur'ani? Mhm. Mimi nadhani hii mada ni nzuri sana kwa sababu wengi wetu tuliachia kusoma Qur'ani wengine lakini tukitoka madrasa hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Kama mimi to be honest nilitoka madrasa kwa sababu ya kichapo. Sasa mimi nilipomaliza hiyo primary nikaenda high school hapo ndio ilikuwa mwisho. Lakini wanasema yani lakini imaanishi tisisomangi na somanga nyumbani. Na kuna watu ambao utasikia mashaallah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ameisoma Qur'ani kuanzia cover to cover. Akamaliza. Mm-hmm. Lakini kuna kanuni kadhaa ambazo Sheikh atazungumzia kama vile tajweed na mengine mengi. Leo mimi nataka kujipatia challenge. Ningekupa wewe challenge lakini kwa hivyo mwalimu yako itakuwa behind the scenes inshallah alafu tutapost kwa gram sio? Kabisa. Basi mwalimu wetu Sheikh atatukosoa. Mm-hmm. Naingia katika Qur'ani sasa hivi ningependa kusoma Suratul Buruj kisha Sheikh inshallah utanikosoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي خلق السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد الذي له ملك السماوات الذي له الملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد Hata nimepitiliza nikaenda aya nyingine. Nasikia kumaliza lakini Sheikh tayari ushaanza kunikosoa. Sijui nimekosea wapi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ambaye kwamba ndiye fadhila ya kila zuri ndani ya dunia. Miongoni mwa mazuri ni kitabu cha Qur'ani ambacho kwamba alhamdulillah ndugu yetu Sheikh Abdulrazak ametusomea sahihi.
lau si bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tusingekuwa na kitu ambacho kinaitwa Qur'ani. Mashallah tabarakallah umesoma Qur'ani vizuri na suratul Buruj ni miongoni mwa sura za Qur'ani ambazo kwamba ni sura muhimu. Tukiingia tu kidogo katika usomaji wako mashallah mimi napenda kukupongeza. Napenda kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie zaidi na zaidi uweze kuendelea manake kusoma uzuri katika siku za mbele zaidi ya ulivyosoma leo inshallah. Kawaida mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Binadamu hana ukamilifu. Kwa hiyo utakuta kasoro kasoro ndogo ndogo kila mahali kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Naam, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba kimeletwa kupitia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kitabu ambacho kwamba kimechukua maneno ambayo Muislamu kwa kusoma hupata thawabu. Au maneno ambayo Muislamu kwa kusoma huwa amefanya ibada ambalo kwamba ni lengo la mwanadamu kuumbwa katika ulimwengu. Kwa maana hiyo kitabu kama hiki na maneno kama haya ni lazima Muislamu ayachukulie kwa uzito zaidi ya kila kitu ndani ya ulimwengu. Miongoni mwa uzito ambao lazima mwanadamu auchukue katika Qur'ani ni kujitahidi na kuangalia vipi nafaa kuisoma Qur'ani kama unzil, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha. Ndio wanazuoni wakakaa chini wakatuwekea mikakati na mpangilio wa kusoma Qur'ani kupitia kwa hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam akituambia kwamba zayyinu aswatakum bilqur'an, zipambeni sauti zenu kwa Qur'ani ama pambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Ambapo kabla ya hapo katika hadithi nyingine mtume alayhi salatu wasallam akituambia laisa minna man lam yataghanna bilqur'an, si katika sisi ambaye kwamba hatoghanni hatoitengeneza Qur'ani kwa sauti yake. Yaani wamaanisha ukisema ambaye hatoghani Qur'ani. Hiyo kughani ndio kumaanisha yani kwa lugha rahisi kutumia melody ama vipi? Naam, ama ile tune ndio lugha. Sitaki kupoteza maana, ningependa ufafanue zaidi. Naam, nakufahamu. Maana ya kughani bwana mtume alayhi salatu wasallam aliposema kwamba si katika sisi ambaye hatoghani kwa Qur'ani ama si katika sisi ambaye hatotengeneza Qur'ani kwa sauti yake, makusudio yake ni neno ambalo kwamba lina maana nyingi ndani yake. Si makusudio tu ya kwamba wewe ughani kama nyimbo ama kwamba uisome Qur'ani bila ya kusoma Qur'ani kwa kughani kwa sauti hutakuwa umesoma Qur'ani, la. Makusudio ya ndani zaidi ni kwamba uisome Qur'ani kwa adabu zake, uisome Qur'ani kwa heshima yake, uisome Qur'ani kwa mpangilio wake ambao kwamba ndivyo ulivyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabil mithal, ndipo nimesema kwamba wanazuoni wamekaa chini wakatupangia namna gani tutasoma Qur'ani, ndio kukaletwa somo ambalo kwamba ni haswa la kutuelezea namna ya mwanadamu atakavyoweza kuisoma Qur'ani. Ni somo ambalo kwamba linaitwa at-tajwid. Ndani ya tajwid kuna beti nasema man lam yujawid al-Qur'an athimu aina udhuri baiti, yani tengeneza alfadhi zako na maneno yako namna unavyosoma Qur'ani, uipe kila kitu haki yake. Kwa sababu mtu ambaye kwamba hatoipa Qur'ani tajwid, mtu ambaye kwamba hatosoma Qur'ani kwa tajwid, mtu kama huyo huwa ni mwenye kupata madhambi, pamoja na kwamba madhambi aliyokusudiwa ni madhambi ya kifani ya istilahi ya at-tajwid. Ambapo neno lenyewe la at-tajwid maana yake ni kufanya uzuri. Kwa hiyo ukiambiwa jawidi al-Qur'an, ifanye vizuri Qur'ani, maana yake ni usome kama namna ambavyo ilmu ya tajwid imeeleza katika kusoma Qur'ani. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu usomi wako ambao Allah ibarik fik, Mwenyezi Mungu akubarikie katika kutufungulia kikao chetu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo lengo lenyewe ni hilo. Umesoma Qur'ani vizuri mashallahu, isipokuwa kama tulivyotanguliza kwamba ukamilifu kwa mwanadamu ni mustahil. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa sahi nitazungumzia yale madogo madogo ambayo kwamba wewe umeyaleta katika kasoro ndani ya usomi wako. Mimi sahi nikisimama nikisoma vile vile utapata kasoro fulani ambazo kwamba utanitoa. Kama si lingine pengine fani ya Qur'ani au elimu ya Qur'ani huijui, lakini utasema imam sauti yako si mzuri. So ukamilifu kwa mwanadamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo umesoma Qur'ani vizuri isipokuwa baadhi ya kuna huruf, matamshi kadhaa, matamshi fulani. Kama katika mahali ya sad unaweza sema sin, mahali pa sin unaweza kusema sad, mahali pa kuvuta ufanye kasoro kidogo katika kuvuta, mahali pa kukaza. Kitu ambacho kwamba nimependa kusupport sana, ambacho nimependa sana katika matamshi yako ni harfu ya ain. Ain ni harfu ambayo kwamba ni miongoni mwa hurufu ambazo kwamba zapambanua lugha ya Kiarabu, lakini zale kutokamana na lugha zingine. Kiswahili hakuna ain, Kizungu hakuna ain. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo kwamba
iko na ain ambapo Qur'an imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. So nakusupporti sana katika matamshi yako haswa katika upande wa harfu ya ain. Aha. Ningependa kidogo kabla hatujaendelea nimfafanulie mtazamaji hii herufi ya ain inapatikana vipi. Kwa mfano watu wengi wamezoea kusema assalamu alaikum. Ile alaikum wanakosea katika kutani ain. Inafaa kuwa assalamu alaikum. Tayyib. Ama jinsi wanavyosema watu wengine yatolewa kwenye koo. Sheikh, kabla hatujaendelea ningependa kwanza tumfaidishe yule ambaye si Muislamu ambaye mara nyingi sana atakuwa anauliza lazima Qur'ani iwe imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Eh, naam. Qur'ani kama Qur'ani yenyewe imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Na Qur'ani kama Qur'ani, heshima ya Qur'ani ama ibada ya Qur'ani iko ndani ya lugha ya Kiarabu. Naposema namna hiyo ala sabil mithal, nitoe mifano ili tuweze kufahamika ninaposema hayo maneno. Na ni kwamba utaambiwa katika sheria ya Kiislamu hufai kuingia na Qur'ani chooni. Kweli. Tayib. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani hufai kuingia nao chooni, na huku tumesema kwamba Qur'ani kama Qur'ani ni kwa lugha ya Kiarabu, sheria inasema kwamba Qur'ani ambao hufai kuingia nao chooni ni ile Qur'ani ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kiarabu. Kwa vovote hufai kuingia nao. Ima iwe ni kwa kuingia nao bila ya kusudia kitu ama utaingia nao kwa njia ya kuidharau. Maadamu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, Qur'ani hufai kuingia nao chooni. Lakini inapokuwa Qur'ani Kiarabu na Kiingereza ni ni translation. Aiwa, tutazungumzia. Lakini uchukue Qur'ani uiandike kwa lugha ya Kiswahili mathalan. Alhamdulillahi rabbil alamin ama kizungu. Kisha Qur'ani ile uingie nao chooni. Je, utaambiwa hufai kuingia na Qur'ani chooni? Tutasema la. Hutoambiwa kwamba hufai kuingia na Qur'ani chooni kwa sababu hukuingia na Qur'ani chooni, umeingia na maandishi ya Kiswahili au maandishi ya Kizungu. Sio imefahamika. Umeingia na tafsiri yake. Yes, si tafsiri. Bado hatujaongea kuhusu tafsiri. Aha. Kwa upande mwingine tumesema kwamba ima uingie nao bila ya kukusudia kitu. Ikiwa ni Qur'ani ile ndio kwa Kiarabu hufai kuingia nao kwa vovote. Ama uingie nao kimadharau. Hiyo ndio mbaya zaidi. Lakini hii ambayo kwamba umeiandika kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiarabu, kuingia nao choni kama kuingia nao tu haina ubaya. Lakini ukisema kwamba nachukua Qur'ani iliyoandikwa Kichina ama iliyoandikwa Kizungu ama iliyoandikwa Kiswahili, lakini naingia nao kwa njia ya kuidharau Qur'ani, bado itakuwa ubaya upo na unaweza kutoka katika Uislamu kwa sababu ya nia yako. Kwa sababu ya nia yako, naam. Kwa sababu wewe umekusudia kuitweza Kiswahili ni kuidharau. So Qur'ani kama Qur'ani ambayo kwamba ndani yake kuna ibada. Qur'ani kama Qur'ani ambayo kwamba ndani yake kuna heshima ni Qur'ani iliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba zile Qur'ani ambazo zimeandikwa katika lugha ya Kimombo hazina yani ni tofauti na zile za Kiarabu. Aiyo, naam. Kwa upande wa tafsiri. Tofauti yake ni nini? Kwa upande wa tafsiri ama tarjuma ya Qur'ani, ikiwa kitabu ambacho kwamba ndani yake kuna Qur'ani ya Kiarabu. Kisha pambizoni mwake kuna maneno ya Kiswahili ama ya Kizungu ama lugha nyingine ambayo maksudi yake ni tafsiri. Naam. Pia bado ni Qur'ani hufai kuingia nao chooni. Isipokuwa kwa upande huu tutapenda kuzungumzia masala ya kubeba Qur'ani. Katika adabu za Qur'ani, pamoja na kwamba mada haijaingia ndani bado, lakini mimbabi shay bi shay yuthkar, kitu kwa kitu hutajwa. Muislamu hafai kushika Qur'ani bila ya udhu. Lazima uwe na tohara wakati unaposhika Qur'ani kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analosema la yamassuhu illa almutahharun. Tanzilu min rabbil alamin. Nakushika bati mbaya. Sasa mbona unapunguza kabati kwa gusa bati mbaya? Tutazungumzia zote hizo. Innahu la Qur'anun Karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Hiyo ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba imeandikwa katika Allahul Mahfuz. Maneno haya ambayo kwamba tumeletewa sisi kupitia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ma baina dafatihi alquran, ambayo kwamba yako baina ya ninino magombo mawili ya Qur'ani ya msahafu, hufai kuyagusa isipokuwa kwa tahara. Sasa Qur'ani ambayo kwamba dada ametaja kuna tafsiri ndani yake. Naam. Bado itabakia pale pale kwamba ni Qur'ani. Sasa je, Qur'ani ile ambayo kwamba ina tafsiri utafaa kuishika bila ya udhu ama huifai? Tutasema wanazuoni wamezungumzia. Ikiwa yale maneno ya tafsiri kwa jumla yakichanganywa na ya Qur'ani yachanganywe, itakuwa yale ya tafsiri ni mengi, basi itakuwa unafaa kushika kwa sababu Qur'ani ni ndogo kuliko maneno ya tafsiri. Ama itakapokuwa maneno ya Qur'ani bado ni mengi vile vile. Tafsiri ni maneno mawili matatu baadhi ya tafsiri. Unajua kuna tafsiri zingine ambazo kwamba huwa zafafanua zaidi. Juzu moja iza kutoa mujalladi nzima ya
kitabu kwa sababu ya kutafsiri juzu moja. Lakini kuna Qurani zingine, tafsiri zingine kama mathalan tafsiru al-Jalalain, huwa ni kutafsiri kalimat ama mufradatul Qur'an, ni kutafsiri neno kwa neno. Umefahamu? Innahu hakika ya hii tanzilun, lakini uteremsho maana hatoi sherehe na maana ya ndani. So ikiwa Qurani tafsiri yake ni nyingi kuliko Qurani, unaweza kufaa kuishi kwa sababu ile itaingia katika upande wa kubeba Qurani pamoja na kitu kingine, ndio tutaingia katika masala ya kuigusa Qurani kwa bahati mbaya. Kwanza kwa bahati mbaya, hata kama ni Qurani yenyewe peke yake, si Qurani peke yake ndio faa kuishika bila udhu. Kwa bahati mbaya, bwana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wa an-nisyan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameninulia kalamu kwa umma wangu kwa ajili yangu mimi, kitu ambacho kwamba utakifanya kwa makosa. Kwa hiyo sheria imeondosha kabisa kitu ambacho kwamba Muislamu atakifanya kwa makosa, hicho huwa hakina hisabu bila kukusudia. Yes, bila kukusudia. Lakini ikiwa mathalan uko katika kabati au nyumbani wapangusa pangusa, kwa bahati ukenda juu ya kabati kuna msahafu. Lakini pamoja na msahafu kuna pengine kuna nanguo karibu, au pamoja na msahafu kuna kitabu daftari chini. Sasa wewe sheria inasema kwamba wakati unapochukua vile vitu usichukue msahafu peke yake. Chukua pamoja na kile kitu. Na nia yako iwe ni kuchukua msahafu pamoja na kile kitu. Kwa hiyo utakapokusudia kuchukua msahafu pamoja na kile kitu ambacho kwamba kiko pamoja na msahafu, ile haraj ama ile makosa ama ile shida ufanye kuondoka. Sheikh, ningependa tuzungumzie kuteremshwa kwa Qur'ani. Naam. Jinsi Qur'ani ilivyoteremshwa na muda wa kuteremshwa kwake Qur'ani kwa, ambao ni miaka 23. Mbona mitatu sio? Mitano sio? Naam, 25 years. Kuteremshwa kwake Qur'ani iliteremshwa vipi na kwa nini ilichukua muda mrefu sana kwa Qur'ani kuteremshwa ukilinganisha na vile Taurati ilivyopatiwa Nabii Musa alayhi salam? Naam, kiundani zaidi ni kwamba kila kitu hikma yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe vile anavyo kusudia. Lakini Qur'ani ni kama ulivyotangulia kusema kwamba iliteremka kwa muda mrefu, ambapo yenyewe ni sura 114 juzu 30 kama walivyopangwa na zuoni. Lakini muda wake wa kuteremshwa ilikuwa ni muda mrefu sana, muda wa miaka 25. Hikma ndogo ambayo kwamba tuweza kuhitaji hapa ni kwamba Qur'ani ni kitu kizito. Na ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa, na ni kitu ambacho kwamba kina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisoma ndani ya sura ambayo ni suratul al-Qiyama, utakuta wakati fulani bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa akisoma Qur'ani kumtangulia Sayyidina Jibril alayhi salam. Jibril yumletea yeye yatangulia kuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia akamwambia la ta'jal bihi inna alaina jam'ahu wa Qur'ana la uqsimu biyawmi al-qiyamati wa la uqsimu bin nafsi al-lawwama ayahsabu al-insanu allan najma 'idhamah bala qadirina 'ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amamah yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar yunabba al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhkhar bal al-insanu 'ala nafsihi basira wa law alqa ma'adhira mwisho kwamba la tuharik bihi lisanaka litaajala bihi, yani usiharikishe ulimi wako kwa ajili ya kutangulia au kufanya haraka katika kusoma Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Sisi ndio wadhamini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sisi ndio wadhamini wa kuikusanya ile Qur'ani na kukupa polepole wa Qur'ana na kukusomesha wewe. Kwa hiyo bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikatazwa kufanya haraka katika kuitangulia au kumtangulia Saidina Jibril katika kusoma Qur'ani. Kwa hiyo hikma ya kwamba Qur'ani imeteremshwa polepole na imeteremshwa kwa muda mrefu ni kwamba Qur'ani ni kitu kizito na ni kitu ambacho kwamba chataka umakini wakati kinapo kusanywa na wakati kinaposomwa. Kuna sababu moja kabla Fatma hujauliza swali lako. Kuna kauli moja nishapata kusikia kuwa sababu ya kuteremshwa Qur'ani kwa miaka 25 ni kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fursa ya kuwafundisha masahaba wake Qur'ani na pia fursa ya wale ambao wanasoma Qur'ani wapate kutimiza kile ambacho wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndio tukatangulia kusema kwamba ilipokuwa Qur'ani ni mafunzo mazito, ilipokuwa Qur'ani ni muongozo mzito,
lazima upewe kwa pole pole, kwa kidogo kidogo. Ndio hapo hapo tukasema kwamba kuna hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hikma ni kwamba Bwana Mtume Ali Salatu Wasalam aichukue kidogo kidogo. Maana ya kuichukua kidogo ni kwamba apate kuifanyia kazi ile kidogo ambayo kwamba ameichukua before nyingine ije. Na kazi muhimu ambayo kwamba ilikuwa imekusudiwa ni kufunza wale wanafunzi ambao kwamba ni maswahaba ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alayhim. Kwa hiyo iko hapo hapo kwamba ni ipate Qur'ani ifanye kazi yake inayotakiwa. Wale wanaoletewa wapate kusimama na yale ambayo kwamba wanaamrishwa kuyafanya kabla mafunzo mengine hayajakuja. Wapate kuacha yale ambayo kwamba wanakatazwa kuyafanya kabla makatazo mengine hayajakuja. Naam. Mimi nilikuwa nauliza hivi, naona kwamba sisi zingine watu wanasoma Qur'an, wakisoma kama verses, sijui kwa Kiswahili inaitwa vipi. Haya. Wakisoma kama aya 14 hivi wanafanya sijda. Sasa ningependa kwa nini hiyo sijda inafanywa baada ya kusoma aya 14? Naam, si aya 14, pengine ni maaluma ulisikia mahali, lakini si aya 14. Hiyo 14 iko katika mazungumzo yako, lakini si hapo ulipoileta. 14 ni sura 14 zina sijda ambayo inaitwa sijda ya tilawa. Kuna sura 14 ndani ya Qur'ani ambazo kwamba zina sijda tilawa ndani. Sijda tilawa ni ile sijda ambayo kwamba wasoma aya ambayo ndani yake ni sunna kusoma kufanya sijda ya tilawa. Kwa hiyo ndio utakuta tutakapozungumzia adabu za kusoma Qur'ani ni ufanye sijda ya tilawa wakati utakaposoma sijda ya tilawa. Na sijda ya tilawa ni sunna kuifanya kwa mwenye kusoma na mwenye kusikia ikiwa aya hiyo imefanya nini, imesomwa. Kwa hivyo watu wakisikia kwenye redio TV. Hiyo pia tutaingia tena, tutazungumzia tena masuala ya Qur'ani. Ningependa uzungumzie hiyo kusikia kwa redio kwa sababu masuala tutarudi tena pale pale katika ile nukta. Qur'ani kama Qur'ani ambayo kwamba inahitajia kutaabadiwa kupitia kwake ni Qur'ani ya Kiarabu. Qur'ani kama Qur'ani ambayo kwamba inahitajia kuheshimiwa na kufanywa adabu ni Qur'ani ya Kiarabu. Kwa upande wa pili, Qur'ani tunayozungumzia ni Qur'ani ambayo kwamba ni Qur'ani ya uhakika, kama Qur'ani ambayo kwamba ni Qur'ani yenyewe ya uhakika. Tunaposema hivyo tumaanisha kwamba twatoa katika mazungumzo hayo Qur'ani ambayo kwamba si Qur'ani kiuhakika, pamoja na kwamba bado twaita kwamba ni Qur'ani. Ala sabil mithal, masala ya nini? Ya hiyo kaseti ama CD ama radio ama idhaa ya Makka ama idhaa nyingine ya Qur'ani, wasikia Qur'ani yasoma. Hapo kuna mambo aina mbili. Ima Qur'ani pale unapoisikia yasomwa katika radio mathalan KBC, Pwani FM ama radio yote ambayo kwamba waisikia Qur'ani, ni moja kati ya mambo mawili. Ima Qur'ani ile unaisikia iwe yasomwa sasa hivi na wewe waisikia nyumbani kutoka kwa radio. Ule bwana anayesoma akipita katika aya ya tilawa, yeye anayesoma ni sunna kufanya sijda tilawa, na wewe unaosikia pale pale ni sunna kufanya sijda tilawa. Ni lipi lilo kufanya iwe ni sunna kufanya tilawa kwa sijda tilawa? Kwa sababu Qur'ani yenyewe inasomwa sasa hivi. So ni maana yake ni Qur'ani yenyewe. Live Qur'an. Upande wa pili ni ile Qur'ani ambayo kwamba tayari imerekodiwa. Jana Sheikh wa Makka aliswalisha tarawih. Leo inafanywa repeat. So wewe umekaa katika TV nyumbani kwako wasikia Sheikh yosoma. Mafahamu? Yosoma akasoma aya tilawa. Je, wewe ni sunna ufanye sijda tilawa? Tusema si sunna. Limadha? Kwa sababu hii sio Qur'ani yenyewe ambayo kwamba inahitajika kufanywa tilawa, kwa sababu hii si Qur'ani live. Sio masala ya live, yani si Qur'ani ya uhakika. Hii inaitwa soda. Soda manake ni kufunga sauti ama echo ya sauti. Ni kitu ambacho kwamba cha repeat baada yako. So, kama recording. Kama recording. So CD, DVD, kaseti, video zote hizo ambazo kwamba zitakuwa zasoma Qur'ani ambapo kwamba si sasa, hizo bado si sunna kufanya sijda tilawa. So itabakia Qur'ani ambapo kwamba inastahiki masharti, Qur'ani inastahiki adabu, Qur'ani inastahiki ibada, ni ile Qur'ani ambapo kwamba ni live, Qur'ani yenyewe kama Qur'ani. Sijui kama imefahamika. Imefahamika, asante. Sheikh, umetaja aya za tilawa. Naam. Na nina mfano wa aya. Ningependa niisome kisha unaambie kama ni ya tilawa ama si ya tilawa. Kwa sababu wakati niliposikia kusujudu unaposoma aya ya tilawa ama unaposikia mtu akisoma aya ya tilawa, mmoja ambaye linaambia kuwa ile aya ambayo ina jina sujud. Kwa mfano ile aya ambayo inasema wa idha quri'a alayhimul qur'an la yasjudun. Sasa aya kama ile utakapoisikia kwa sababu ina jina kusujudu ndani yake, utasujudu ama sio mojawapo ya aya za tilawa? Naam, si sharti aya ya sijda iwe ina neno sijda ndani yake. Naam, pamoja na kwamba nyingi zake zinazo neno la sijda kama hiyo uliyotaja ni aya katika aya za sujudu tilawa. Lakini si lazima
katika aya ambayo kwamba ni sunna kufanya tilawa iwe na jina sijda. Tungeweza kuangalia baadhi ya aya ambazo kwamba kwa mfano mwisho wa suratul Alaq iko sijda. Wasjud waqtarib. Hiyo iko sijda. Mwisho wa suratul Najmi vile vile nasema من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون أنتم سامدون فاسجدوا لله وعبدون بيزن يعني أغلب ذاك يزينا وسيدة لكن السي لازمة آية مباكم بموش هما لزي كان سيدة وانده وانده سيدة نعم Sasa kudora rafiki yangu ambaye anashinda kiuliza leo amenitumia mbele kama shehe atakuja muulize swali. Inasemekana kwamba msichana akiwa katika siku zake hafai kushika Qur'an. Sasa anasema anaruhusiwa kusoma. Yaani ile zenye mihifadhi. Yes, naam. Hayo pia ni masuala muhimu ambayo kwamba yamezungumziwa na wanazuoni ambapo tumegusa katikati ya mazungumzo tulizozungumza kwamba Qur'ani miongoni mwa masharti yake na adabu zake anayesoma awe katika tahara. Sawa mwanaume, sawa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokatazwa kusoma Qur'ani ama kushika Qur'ani wakati anapokuwa katika siku zake ni kuonesha kwamba yeye amepukana na tohara. Tayeb. Sasa je, mwanamke aweza kusoma Qur'ani wakati anapokuwa katika ada yake? Tutasema kwamba masala ina tafsiri na upambanuzi ama ufafanuzi. Ikiwa ni kusoma Qur'ani kama ibada. Kwamba jana nilikuwa nikisoma Qur'ani kama ibada. Nimeshika msahafu na soma Qur'ani na muabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada. Na leo ada yangu imekuja nikae tena kama jana, hiyo haifai kusoma Qur'ani kama ibada. Lakini baadhi ya wanazuoni wamejawizisha, yani wamesema yafaa ikiwa ni msichana ambaye kwamba yuhifadhi Qur'ani. Unapokuwa unahifadhi Qur'ani, sasa wakariri zile aya, wakariri zile sura kwa ajili ya hifadhi yako isifanye nini? Isipotee. Baadhi ya wanazuoni wamefanya nini? Wamepasisha, wamesema ni sawa. Pamoja na kwamba wako baadhi ya wanazuoni ambao wamesema haifai, lazima mwanamke anapokuwa katika ada yake aepukane na kusoma Qur'ani mbali na kushika msahafu. Lakini mimi naona kwamba sijasoma sana Qur'ani lakini naona sura mingi zimeanza na bismillah bismillah. Lakini kuna siku nimepitia suratul Tauba lakini imeanza tu hivyo bila bismillah. So bismillah. Kwa nini suratul Tauba imeanza bila bismillah lakini zile zingine zote ziko na hiyo? Ukiingia katika tafsiri ya neno la bismillahir rahmanir rahim utakuta neno hili limechukua rahma, limechukua sikitiko, limechukua manake rahma ya Mwenyezi Mungu na sikitiko lake. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapo ulimwenguni. Ar-Rahimi, mwenye kurehemu wema watupo kesho kiyama. So neno la bismillah bil jumla ni neno ambalo kwamba limechukua sikitiko na rahma. Lakini katika suratu Tauba neno hili halikuja. Inabidi tuingie ndani ya suratu Tauba tuangalie kuna nini ndani ya suratu Tauba. Ukiangalia ndani ya suratu Tauba ni sura ambayo kwamba ni sura ya vita. Hata sura yenyewe katika baadhi ya majina yake ni kuna jina la maana hiyo sura ya vita. Maana ni kwamba ndani kuna habari za munafiqun. Na munafiqun ni watu ambao kwamba ni wabaya hata kushinda mtu ambaye kwamba ni maana yake hakuingia katika Uislamu kabisa. Maana yake munafiki ni mtu ambaye kwamba yuko ndani ya Uislamu. Na maana ya munafiki ni mtu ambaye kwamba yuaficha kutokuwa na Muislamu na yadhihirisha Uislamu. Yeye si Muislamu lakini yadhihirisha Uislamu kisha kinyume chake yeye si Muislamu. Sasa hao ndio watu ambao kwamba ni wanafiki. Sasa huyu ni hatari zaidi kuliko yule ambao kwamba aonesha mimi si Muislamu, mimi niko nje ya Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipozungumza katika suratu Tauba alikuwa akizungumza habari za hao. So mwanzo paka mwisho ni vita na fujo na maadhabu za watu munafiki, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuweka rahma katika sura kama hiyo. Kwa hiyo hikma ya kutokuwekwa bismillah katika suratu Tauba ni kwamba sura yenyewe haina rahma ndani yake. Ni sura ya vita na sura ya munafikuna na kila ambalo kwamba linaweza kuletea adhabu kwa watu kama wale. Shukran Sheikh. Ningependa kwanza kabla hatujaendelea tuingie katika kitengo ambacho tutapata kuwasikia wananchi maoni yao jinsi walikuwa wanafikiria kuhusiana na Qur'ani ni nini. Na hapo tulipata fursa ya kuungana na Yasin na Nazlin Bentiman ambao walitembea kule jijini Nairobi ili wapate kusikia maoni ya wananchi kuhusiana na Qur'ani. Sasa swali ambalo wanauliza na pia ningependa uingie katika Facebook yetu ukatujibu ni je, Qur'ani ni nini? Na swali la pili, masharti ya kusoma Qur'ani ni yapi? الناس
And it's word from the God, and it's all true. It's true. Problem is it was an inspiration by God. So. Quran is a book that is true. At the same level na Biblia, yeah, yune level. Solomon, David. Quran, I explore your part vizuri sana, but mimi najua any holy book ilikuwa inspired by God. So, yeah, even najua. Sijui nani aliandika Quran aso. Quran, mimi naweza sema ni ile andiko la Mungu linaloaminika na wale Waislamu wale. Na nani ndo aliandika hiyo kitabu? Hiyo kitabu kwa fununu mimi nilisikia ya kwamba ilitokana na ndani ya Kikristo. Lakini sina neno nzito ama ya kukufanya uamini, sikuelewa vizuri. Manake wanasema ukiangalia historia ya Ishmaeli na babake Isaka, Isaka alikuwa Mkristo. Ishmaeli mama yake ukasema ndo nika alitoka kwa hiyo descendants ya kuendelesha Uislamu. Lakini Rebeka naye na Isaka wakaendelesha Kikristo. Hapo ndo mgawanyiko katokea, lakini bado sijaipata vyema hiyo story. Any holy book ilikuwa inspired by God. So, yeah, even najua. Sijui nani aliandika Quran aso. You have to be in the wudu. You have to do the wudu first, then you can read the Quran. You have to be clean. And your mind. You should concentrate. Yeah. Sijui sheria gani nafanya kuna procedure. Sijui, sijui. Pengine nafaa kumaita kuta. Kutawadha kwanza ndio nishike ama usijui, but mimi chukua tukaa kitabu kingine ama Biblia vilifanya napitia tu, but for research purposes. Hayo ndio maoni ambayo kutoka kule jijini Nairobi. Shukran sana Yasin Mohamed na Nazlin Bintiman. Na hapo nimeona kwa yani kuna watu wasokuwa Waislamu kadhaa ambao wamejibu, na wengine hata wanaofahamu ya kanuni za kusoma Qur'ani. Changanya kwa sababu kuna watu wa Kristo wengi wanafikiria kwamba Qur'an ni Bible. Sasa kuna wengine wanauliza Qur'an ni nini, wanasema Qur'an ni ile Bible ya Waislamu, unaona. Lakini pengine leo shange angewafafanulia zaidi ambe okay, Qur'an na Bible ni vitu mbili tofauti. Qur'an ni nini na Bible ni nini? Naam, Qur'ani ni kitu tofauti na Bible, ama kwa lugha yetu sisi Injili. Ni kitu kingine tofauti. Utafauti mkubwa ambao unaweza kutofautisha baina ya Qur'ani na Injili ni kwamba Injili ni kitabu kilichoteremshiwa Saidina Isa alayhi salam. Ama Qur'ani ni kitu au ni maneno aliyoteremshiwa Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo inatosha hiyo kwamba ni tofauti. Injil ama Bible ni kitabu ambacho kwamba alipewa Nabii Allah Isa ama Yesu. Ama Qur'ani ni kitabu alichopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Huwezi kusema hiyo Injili ya Uislamu ama Bible ya Uislamu. Lakini yana ma vitu karibu, kuna topics zingine zafanana, pengine kama prophets zenye ziko kwa Old Testament zafanana. Naam, kufanana. Ikiwa injili kama injili yenyewe ambayo kwamba ni ghair muharraf, sio injili ambayo imebadilishwa. Hiyo ni tilqai, maana yake ni kitu kawaida kufanana injili na Qur'ani. Maana ya kuwa ni kawaida ni kwamba yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yote ametumiliziwa au amepewa mitume wa Mwenyezi Mungu kuwapelekea waja wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba sheria ziko tofauti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akitumiliza sheria kwa kila mtume kupitia kwa tabia na sampuli na wedha ya watu wake. So sheria za watu wa nyuma sio sheria yetu sisi. Isipokuwa baadhi ya mambo ambayo kwamba atakuwa yameendana, mengine huwa ni 100% ni yale yale, mengine huwa ni yale yale lakini yamebadilishwa ki mikakati fulani. Kwa hiyo kufanana kwa mazungumzo yaliyomo ndani ya Injili na mazungumzo yaliyomo ndani ya Qur'ani, hiyo ni kitabia, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wamepelekewa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate kumjua Mola wao. Lakini
yale ambayo kwamba yamefanywa taharif, ima kupunguzwa au yamefanywa taharif kwa kuongezwa, hiyo sio injili tunayozungumzia. Sheikh, kuongezea kidogo, tofauti baina ya Bible ama Biblia na Qur'ani pia, na hisi pia Biblia ina imejumuisha vitabu vingine ambavyo kando na injili na vitabu vingine ambavyo vimeitwa majina ya wale ambao waliviandika. Alafu pia wana Taurati ndani ya Biblia, kuna Zaburi ndani ya Biblia, lakini tofauti hiyo pia ni moja wapo tofauti baina ya Qur'ani na Biblia. Naam. Ningependa kuulize hivi, ukiangalia umetaja kuwa ujumbe hubadilishwa baina ya society ama umma ambao wametumiwa mtume ule ama yule nabii. Kama vile Nabii Musa alayhi salam alipotumwa na Taurati, alipatiwa wanaziita 10 commandments kwa lugha ya Kiingereza. Na moja wapo ambao ilikuwa amri ambayo haijawahi kubadilika ni kama vile usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Na pia kukawa na Nabii Nuh alayhi salam pia akaambiwa vile vile. Kwa hivyo sababu gani Mwenyezi Mungu akawatuma mitume na akawapatia vitabu ambavyo leo amepatiwa kitabu kimoja umma huu baada ya miaka fulani wakapatiwa, mbona ikawa Mwenyezi Mungu anarejelea kuteremsha vitabu? Ewa naam, kama itakuwa si kukosea ama si kufahamu vibaya swali lako, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila baada ya muda alikuwa akitumiliza mtume. Naam. Kutoka kwa Nabii Allah Adam, kisha ikaja Nabii Allah Idris na Nuh na mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa sababu yule mtume anayetumilizwa kwanza itafika muda itakuwa tayari yeye wakati wake umekwisha kama mwanadamu ni kufanya nini? Ni kuondoka katika ulimwengu. Inapokuwa namna hiyo ni kuonekana kwamba wale waliokuwa na yeye wote vile vile itakuwa ni wakati wao umefika, umefanya nini? Wameondoka. So na ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jil ama kila generation ikija ije na mambo yake. Ije na watu na tabia zao, ije na watu na sampuli zao. Hata kimwili vile vile watu hubadilika. Miili ya watu wa zamani sio miili yetu leo hii. Pengine wakifufuliwa sasa hivi wakituona tuseme mbona kuna binadamu chungu. Kitu kama hiyo. Kweli. So tabia vile vile ni kitu cha kubadilika. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kila baada ya muda baada ya mtume fulani kuondoka atumilize mtume mwingine. Kwa sababu wale waliokuja pia ile ni generation ambayo kwamba bado ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao watahitaji nini? Mwongozo. So Mwenyezi Mungu wakati anapotuma yule mtume humtumiliza yule mtume kupitia kwa ulimi wa wale watu wake wale ambao wanatumiliza. Kwa maana hiyo vile vile yale yanawatumia ni mambo ambayo kwamba yatakwenda na tabia yao, ni mambo ambayo kwamba yatakwenda na situation wanaoishi nayo. Ndio mara nyingi huwa tukisema sisi ni Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema fitratullahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li kalimatillah. Yaani kuna tabia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuumba nayo mwanadamu. Na kupitia kwa mazungumzo hayo ni kwamba ile tabia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo mwanadamu ndio ile ile tabia ambayo kwamba amemletea sheria kupitia kwa dini yake ambayo kwamba ni dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeweza au isingekuwa kwamba kwake ni kitu cha kuwezekana amuumbe mwanadamu kwa tabia ya upande wa kushoto kisha amletee dini amwambie nenda upande wa kulia. Wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid. Mola wako hakumuumba mwanadamu apate kumtesa. Wala hakumuumba mwanadamu ili amdhulumu. Amemuumba mwanadamu ili kesho aende akapate uzima ama furaha ya milele, ama aende akapate furaha ambayo kwamba atakuwa yoishi katika raha. So lile ambalo kwamba litampeleka mwanadamu katika furaha ndilo lile ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweka nalo mwanadamu. Kwa maana hiyo mwanadamu anapoumbwa, Mtume Ali salatu wasallam anasema kila mwanadamu anapoumbwa humbwa katika tabia nzuri. Humbwa katika tabia ambayo kwamba ile dini aliyotumilizwa nayo, aliyotumiliziwa inaenda na yeye. Isipokuwa baadaye yule mtoto akiinukia babake na mamake ndio wanaomweka sawa yule mtoto anaenda na tabia hii ama ndio wanamuondosha kwamba hii tabia ya kiubinadamu uliyoumbwa nayo usiende nayo. Nenda sampuli nyingine. Hii tabia uliyoumbwa nayo sio nzuri, nenda na tabia nyingine. Mathalan tabia ya mwanadamu ya kawaida, ukimuuliza mwanadamu wa kawaida ambaye kwamba akili yake iko sawa sawa kuhusu zinaa atakwambia si mzuri. Haifai. Ukimuuliza mwanadamu wa kawaida ambaye kwamba tabia yake iko sawa sawa, ukimuuliza kuhusu pombe atakwambia si mzuri. Ukimuuliza mwanadamu wa kawaida ambaye kwamba tabia yake iko sawa sawa, ukimuuliza kuhusu kuiba atakwambia si mzuri. Muulize kuhusu urongo, muulize kuhusu sengenya. Tafuta kila kitu ambacho kwamba Uislamu imekataza, muulize mwanadamu wa kawaida atakwambia hii si sawa. Kwa upande wa kwamba mazungumzo yakija kitu kwa kitu hutajwa, tunapozungumza na wengi mara nyingi na ndugu zetu ambao kwamba sio Waislamu, tukizungumza nao mazungumzo kawaida huwazungumzia hivi hivi, ambaye wewe kuhusu mathalan kuhusu kujifinika,
kuhusu hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Wewe unaonaje? Ni kwamba ni mzuri lakini sisi kule kujifunika sana huwa hatuwezi. Lakini je, unakubaliana na kwamba hivi unavyoishi wewe sio vizuri, hivi ndio vizuri? Anasema ni sawa, nakubali. Nafahamu. Naam. So tunalozungumzia ni kwamba Mwenyezi Mungu akimtumiliza mtume humtumiliza kwa ulimi wa watu wake, humtumiliza kwa tabia za watu wake, humtumiliza kwa mwenendo ambao kwamba wale watu Mwenyezi Mungu ameomba nao. Kwa namna ambayo kwamba ile dini itawavaa vizuri kulingamana na ile tabia ambayo kwamba ameomba nayo. Nikiangalia katika mojawapo ya jumbe ambazo napokea mtazamaji mmoja kwa jina Sheikh Juma Ali. Kwanza amenipatia majina. Amesema Abdurazak Ingutia Onyango Otieno Sheikh. Mashallah. Mashallah, amefika manne, amepita yako. Amepita. Anasema, anauliza, je, imam akiwa anaswalisha kisha akasoma suratul Fatiha vibaya, swala yetu itaharibika ama haitaharibika? Naam. Nalo ni swala muhimu pamoja na kwamba si mada yetu lakini pia nalo ni swala muhimu. Hiyo tutarudi katika kuzungumzia madhahib au madhehebu manne ambayo kwamba yako katika sheria yetu ya Kiislamu kama madhehebu yanayotabirika, madhehebu yanayozingatiwa. Ikiwa ni kwa madhhabi ya Imam Shafi ambao kwamba majority sisi tuko kwa madhhabi ya Imam Shafi, suratul Fatiha ikiharibika swala haiwezi kuswihi. Kwa sababu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Hakuna swala kwa mtu ambaye kwamba hakusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo ukisoma suratul Fatiha vibaya, hali ya kuwa wajua kwamba hii ni vibaya na waweza kwamba kuitengeneza ile suratul Fatiha, kisha wewe utaisoma vile vile vibaya, swala yako haitakuwa ni yenye kuswihi. Na vile vile ikiwa wewe ni maamuma, umeswali nyuma ya imam ambaye kwamba ushajua kwamba huyo imam yuharibu suratul Fatiha, na una uhakika kwamba hii suratul Fatiha huyo ameharibu, na wewe wajua kuisoma vizuri, ukifika kwa imamu huyo ukimsikia ameharibu suratul Fatiha, wewe tiania kumwacha yule imam. Kuna kitu kinaitwa almufaraka, kumfariki, kumwacha imam. Tiania kumwacha imam, uendeleze swala yako peke yako. Ndio maana mara nyingi nitakuwa japo iko nje ya mada, nishawahi kuona na pia kusikia wakati watu wanaswali pamoja. Utamwona mtu mmoja swali kule pembeni. Na lakini kuendelea na kile ambacho amekiuliza. Kuna ukiangalia katika Qur'ani sura ambayo aya yake ya kwanza ni sura ni Bismillahirrahmanirrahim. Ni suratul Fatiha peke yake. Lakini ukiangalia aya zingine zote itakuwa ile Bismillahirrahmanirrahim imewekwa kando kisha aya ya kwanza ikawa ni nyingine. Sasa yule sheikh ama imamu ambaye anaswalisha katika rakaa ambayo inasomwa Qur'ani kwa sauti, akisoma hii aya ambayo inafuatia, yani hii sura ambayo anafuatia bila kusema bismillahirrahmanirrahim, atakuwa ameharibu ama hajaharibu? Je, swala itaswihi ama itaswihi? Naam, hiyo pia ni masala ya kifiki ambayo kwamba wanazuoni wametofautiana. Sisi kwetu kama madhhabi ya al-Imam Shafi'i, bismillahirrahmanirrahim ni moja miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Naam. Suratul Fatiha ina aya 7, wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-'azim. So suratul Fatiha ina aya 7, aya kwanza ni bismillahirrahmanirrahim. Naam. Katika sura zingine kama ulivyosema, inma ju'ila ju'ilat al-basmala li tufarriqa baina as-surataini, kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni. Naam. Kwa hiyo sisi kwetu, yani kumaanisha, yani hiyo bismillahirrahmanirrahim katika sura zingine ni ya kutofautisha baina sura na sura. Naam, mwisho wa sura na mwanzo wa sura. Kwa mfano nikimalizia kwa suratul Fatiha ghairil maghdubi alayhim waladhdallin, kisha nikitaka kuanza suratul Baqara sema bismillahirrahmanirrahim, ili nitofautishe kwamba hii Fatiha imeisha na al-Baqara imeanza. Naam, hakadha. Kwa hiyo katika madhhab al-Imam Shafi'i, suratul Fatiha ina aya 7 na miongoni mwa aya 7 ya kwanza ni bismillahirrahmanirrahim. Kwa maana hiyo kuisoma, tuzungumzie kuisoma ndani ya swala, ni lazima uisome. Naam. Baada ya kuzungumzia masala ya kuisoma, sasa kuna masala ya kuisema kwa sauti. Hayo ni masala mawili tofauti. Watu wengi watofautishi. Kuna kuisoma bismillah na kuna kuijihirisha kuitoa kwa sauti. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mfuasi wa madhhab Shafi'i, ukiingia katika swala Allahu Akbar, ushapiga takbiratul ihram, ushasoma zile sunna dua al-iftitah, ukasema bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu ndio umeanza kwa sauti. Bismillah hukuisema kwa sauti, lakini umeisema kwa chini. Naam. Bado swala yako iko sawa, isipokuwa bado kwa madhhabi yetu umeacha sunna miongoni mwa sunna za swala, kwa sababu kuisoma bismillah ni wajib na kuijihirisha ni sunna. Naam. Lakini katika madhhab zingine, bismillah si aya katika suratul Fatiha wala si aya katika Qur'ani. Na kuna wengine wanasema kwamba, kuna rafiki yangu tulikuwa na haraka kwenda kazi nini kurudi kazi, akaniambia anataka kusali haraka. Kwa hivyo yeye akasali raka za kwanza za mbili, akasoma hiyo suratul Fatiha na akafutanisha na sura nyingine. Alafu aya pili za sura nini?
raka mbili za kumalizia akasoma tu suratul Fatiha peke yake. Ina hivyo inafaa. Ndivyo hivyo sunna ya swala ni hivyo. Sura ambayo kwamba ni baada ya Fatiha wasoma tu katika raka mbili za za mwanzo. Zile raka ya tatu na raka nne si sunna kusoma sura, ni kusoma tu wajib suratul Fatiha bas. Iko sawa na hapo. Sheikh, kuna swali moja ambalo tupokea katika ukurasa wetu ambao ili swali linauliza je, tofauti baina ya Qur'ani na hadithi ni ipi? Naam. Tofauti baina ya Qur'ani na hadithi ni tofauti ambayo kwamba iko wazi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Maneno ya Mwenyezi Mungu yamepitia kwa Saidina Jibril yakaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ama hadithi ni maneno ya kutoka kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam direct waenda kwa maswahaba. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam. Tofauti ya pili ni kwamba Qur'ani kuisoma ni ibada, hadithi kusoma si ibada. Qur'ani unaposoma unapata thawabu, hadithi unaposoma hupati thawabu kama kusoma maneno ya hadithi. Lakini unapata thawabu kwa maana jifunza dini na maneno ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, hiyo ni jambo lingine. Lakini ukae msikitini tu usome Qur'ani ile ni thawabu. Lakini hadithi si ibada kusoma. Hii hadithi haiko inspired na maneno Qur'an, kwa sababu nadhani mtume anafanya vitu vyake kulingana na jinsi Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wasallam ameletwa kwa ajili ya kuwafafanulia umma yale ambayo Mwenyezi Mungu amewateremshia. So maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam yote ni sheria. Sasa maneno zingine za hadithi zimetoka kwenye Qur'an. Naam, kuna taban kila hadithi ni yale yale ambayo kwamba yako katika Qur'ani. Hakuna hadithi ambayo kwamba iko nje na maneno ya Qur'ani. Hakuna kitu ambacho kwamba Mtume alayhi salatu wasallam ameleta kando kutoka kwake ambacho kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna mtu alikuwa ananiuliza kwa nini mimi nifuate maneno ya mtume? Alikuwa rafiki yangu, alikuwa Mkristo akapata dini, akaniambia eti kwa nini mimi ni unaniambia ati hadith ni funzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona usiniambie ati kwamba hizi hadith iko ni mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Qur'an? Kwa sababu ukiniambia eti ni mafunzo ya mtume, mtume ni mtu kama sisi. Kwa hiyo mimi siwezi kufuata mafunzo ya mtume, nataka kufuata mafunzo ya hivyo. Sasa alikuwa amekasirika, akaniambia pengine ukiniambia kwamba hizi hadith ziko inspired na Qur'an, hiyo nitakuwa, lakini ukiniambia ni mtu kama huyo akwambia kwamba yeye hataki maneno ya mtume, anataka Qur'ani. Yaani huyo unaweza kumpeleka manake mbali, si mtu wa kawaida. Pengine anaweza toka katika Uislamu. Kwa sababu tukizungumza naye tu hivi kibinadamu kama vile alivyo yeye, mwambie Qur'ani wewe utaitoa wapi? Nani alikuletea Qur'ani? Mtume. Sasa mtume ndiye amekwambia hii ni Qur'ani. So hii ni Qur'ani ni maneno ya nani? Ni mtume alayhi salatu wasallam. Sasa anasema anakubali mtume, lakini tuseme kwamba tukisema hizi hadithi zetoka kwa mtume pia tuingize Mungu ndani yake, tuseme okay ziko inspired na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo Qur'an anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu Muhammad hazungumzi maneno kupitia kwa hawa ya nafsi yake anachotaka yasema, la isipokuwa mazungumzo yake yote anazungumza ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuampa. Umefahamu? So hakuna neno la bwana mtume alayhi salatu wasallam ambalo kwamba utasema kwamba ile haya ni maneno tu ya kawaida, hayamu haya. Huyo mwenye kusema hivyo ni mtu pengine ni jahil, na ujahili wake ni ujahili murakkab, pengine ni mtu ambaye haelewi. So watu kama hao ukiwapatana nao wasikushughulisha sana. Acha aseme tu na umuogope, muombe Mungu amuongoze. Shukran sana Sheikh. Muda tayari umetupa kisogo. Yaani inshallah naona itakuwa hivyo tukiendelea na mada hii wiki ijayo ama vipi, sio? Kwa sababu kuna swali mengi tusijauliza. Mengi sana tukiangalia katika ukurasa wetu wa Facebook utaona ni mengi hatujayasoma bado, kuna mengi ambayo tunaweza kuyazungumzia. Nataka kuongezea kwa kifupi kabisa kwa sababu muda umetuishia. Kwa jibu ambalo Sheikh amelitoa na pia kujibu ilo swala la yule kukataa kufata hadith na kukubali Qur'ani. Kauli ambayo nishasikia mara moja ya kuwa Qur'ani ni textbook. Na Mtume Muhammad ni mwalimu sallallahu alaihi wasallam, yani mwalimu. Kwa hivyo sasa kama unaenda kusoma mathematics alafu ukachukua kile kitabu cha mathematics ukasema mimi sitaki kusikia kile mwalimu anasema, nitafuata kile kitabu, utoelewa kweli? Ndio basi. Ningependa tumalizie kisha tuondoke inshallah. Ah, umefanya rahisi kuelewa. Naam. Sheikh, shukrani sana kuungana nasi. Allah ibarik fiki inshallah. Ningependa wiki ijayo pia uje utufafanulie mengi zaidi ambayo hatujafafanua. Basi ningependa ukutane nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @anashidy254. Alafu pia uingie katika YouTube utapata yale yote ambayo tumezungumzia leo hii. Fatma, sijiunge sambi. Mimi sina la ziada la kuongeza, lakini mimi pengine kipindi kijacho ningependa kumzoea Sheikh mtu anafaa kusoma Qur'an mara ngapi kwa wiki. Kwa sababu tulisema kwa siku.
Ndio. Alafu ningependa kumuuliza pia kama zile tunazosoma tunaposali pia na account. Aha. Haya basi tunakuaga mpaka wiki ijayo kwa salamu tukufu ya Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma salam. Oh.